Hapa ni nje ya soko la Tandika. Eneo hili ni maarufu kwa kuuza mapipa ya aina mbalimbali kwa miaka mingi, lakini ni nje ya soko la Tandika, Temeke, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Hapa ni Tandika sokoni, lakini ni nje ya soko la Tandika. Soko lenyewe liko ndani. Ninakuomba usubscribe kwenye video yangu hii kwa kubonyeza neno subscribe lililopo chini ya hii video. Kisha itakuja alama ya kengele, bonyeza hiyo alama ya kengele. Itakuja alama nyingine ya kengele na neno all, bonyeza hapo. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeniinua na kuniunga mkono katika kazi yangu hii ya kurekodi video. Pia utaweza kupokea video zangu moja kwa moja kila nitakapoziweka kwenye mtandao wa YouTube, zitakuja kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Pia ninakuomba ulike, ucomment na kushare kwa kuwapa video yangu hii watu wengine, ili na wao waweze kuiona na waweze kujifunza. Asante. Mwenyezi Mungu azidi kutubariki na kutulinda.